umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, hosana juu mbinguni, duniani iwe amani, umeinuliwa juu. Yesu, tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa neema ambayo ametupa. Wale ambao mmekuwepo, unafahamu kichwa cha somo ambacho tunajifunza ni masuala ya utukufu wa Mungu. Masuala ya utukufu wa Mungu. Na nilikueleza ile siku ya kwanza na siku ya jana juu ya kichwa cha somo kwamba badiliko la kimaisha linaloletwa na utukufu wa Mungu ndani ya kipindi cha uamsho. Badiliko la kimaisha linaloletwa na utukufu wa Mungu ndani ya kipindi cha uamsho. Na nikakueleza tunapozungumza badiliko ni kitendo cha kupokea hali mpya tofauti na ile ya mwanzo. Na nikakueleza kwa lugha nyingine ni kufanywa mpya kuna kupelekea wewe kupokea hali mpya tofauti na ile ya mwanzo. Na nikakuonyesha badiliko ni muhimu sana. Nikakuonyesha habari ya kanisa lililokuwa Lumi juu ya badiliko lililokuwa linahitajika kwenye maisha yao ili waweze kuyajua mapenzi ya Mungu aliye hai. Na nikakueleza jana, tukawa tumefika mbali kidogo. Nilikupa tafsiri kama 3 kama sio 4 kwamba utukufu wa Mungu ni kitu gani. Nakumbuka tafsiri ya mwisho kabisa, kama sio ya mwisho, ya kati, nikakwambia utukufu wa Mungu ni Kristo Yesu aliyefunuliwa. Na nikakuonyesha kwenye Waebrania 1 mstari wa 1 mpaka wa 3, na hasa ule wa 3 anaposema yeye ni mng'ao wa utukufu, alafu anasema na chapa ya nafsi yake, chapa ya nafsi ya Baba. Nikakwambia unapompokea Kristo Yesu ndani yako, anapojifunua ndani yako, ni utukufu wa Mungu umefunuliwa. Na nikakueleza kwamba utukufu wa Mungu unapojidhihirisha, mambo yafuatayo hutokea. Na jana tukaanza jambo la kwanza, utukufu wa Mungu unapojidhihirisha kwenye maisha yako, nikasema mambo yafuatayo hutokea. Tukaanza jambo la kwanza. Jambo la kwanza tulilolianza jana, nikakueleza habari ya kwamba utukufu wa Mungu unapojidhihirisha unafunua nguvu ya ufufuo na uzima kwenye maisha yako. Kwa maana nyingine, vilivyokufa vinakuwa hai. Na nikakuonyesha kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 38 mpaka wa 44. Lakini ule mstari wa 40, Yesu anamwambia Martha, si nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Na nikakueleza utukufu wa Mungu aliokuwa anausema pale ni nguvu ya ufufuo na uzima, kwa sababu toka mwanzo amekuwa akimfundisha Martha kwamba mimi ndimi ufufuo na uzima. Mtu akiniamini mimi
ili ajapokufa atakuwa hai, atakuwa anaishi. Kwa hiyo nikakueleza utukufu wa Mungu unapodhihirika kwenye maisha yako, vitu vilivyokufa vinakuwa hai, vinakuwa hai. Ndio maana ukisoma maandiko, hasa nyaraka za Paulo mtume kwenye kanisa la Efeso, utaona mahali pengine kwenye ile sura ya 2 anazungumza, anasema nasi tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu tulizoziendea zamani. Anasema tulikuwa wafu. Anazungumza juu ya mauti ya kiroho iliyoletwa kwa sababu ya dhambi na makosa. Tulizoziendea zamani. Tena anasema kwa kufuata kawaida ya ulimwengu na kumfuata mfalme wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Kwa ukishasikia mtu ni muasi, kuna roho inatenda kazi, na hiyo ni roho ya kifalme katika anga. Na maandiko yanasema tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Na nikakueleza utukufu wa Mungu unapodhihirika kwenye maisha yako, nguvu ya ufufuo na uzima inakuwa harisi. Yaani vitu vilivyokufa kwenye maisha yako vinakuwa hai. Mwalimu, vitu gani vinaweza kufa? Hali yako ya kiroho inaweza kufa. Kuna watu waliolala usingizi kiroho, lakini kuna watu waliokufa kiroho. Ukisoma habari ya vifo, utaona kuna aina nyingi za vifo, lakini aina kubwa ziko 3. Kifo cha kimwili, kwa maana ya roho yako kuachana na mwili wako. Alafu kuna kifo cha kiroho, kwa maana ya unafarakana na Mungu, unakuwa huna mahusiano na Mungu, huna uzima wa Mungu ndani yako, huna uzima wa milele ndani yako. Lakini kuna kifo kinaitwa kifo cha umilele. Hii ni mauti ya pili, ambayo mtu anafarakana na Mungu milele. Yaani hii ni mauti inatokea baada ya mauti ya mwili, ambayo mtu anafarakana na Mungu milele. Yaani hutakaa ukutane na Mungu milele. Huko hakuna nafasi ya toba. Sasa hivi kifo cha 3 ni kibaya sana. Sasa hizi ni aina kubwa za vifo, lakini ndani ya aina hizi kubwa za vifo kuna aina ndogo ndogo. Kwa mfano, kwenye kifo cha kiroho kuna aina nyingine ndani yake ya kifo. Mtu anaweza akawa amekufa kiroho, lakini ndani yake akawa amekufa kimaono pia. Mtu anaweza akawa ana hali mbaya kiroho, bado hajafa kabisa, tunasema amelala usingizi. Madhara ya kulala usingizi yanakusababishia maono yako kufa. Huwa yanasababisha vitu vinavyokuzunguka kufa. Huwa yanasababisha vitu vinavyozunguka maisha yako kuibiwa. Ukilala kiroho, usingizi wa kiroho unasababisha kupoteza baraka zako zilizoamuliwa zije kwako. Usingizi wa kiroho unasababisha kupoteza watu muhimu na watu sahihi kwenye maisha yako, kwa sababu adui anapata nafasi ya kukubloko katikati.
Usingizi wa kiroho unampa fursa adui ya kuja kuua baadhi ya vitu vinavyohusu maisha yako. Adui anaweza akaua uchumi wako. Adui anaweza akaua mifumo ya kifamilia na akaweka mifumo yake. Adui anaweza akaua mifumo ya kimungu kwenye ndoa yako na akaweka mifumo yake, kwa sababu tu ulilala usingizi. Sasa utukufu wa Mungu unapopata nafasi ya kudhihirika kwenye maisha yako, nguvu ya ufufuo na uzima inakuwa halisi. Vilivyokufa vinaanza kuwa hai kwenye maisha yako. Okay, mwingine anasema, mwalimu unaongea nini? Unisikilize. Hujawahi kuona mtu ana kipawa kizuri cha kuimba, kizuri kabisa, cha kiuongozi, na kilianza kuonekana vizuri sana, alafu baada ya muda kidogo unakuja kuona kile kipawa anaimba sawa, lakini kwa kweli ni kana kwamba kimekufa, hakiwabariki watu tena. Lakini alikuwa akiimba watu wanabarikiwa sana, lakini saa hii hakiwabariki watu tena. Kuna wakati fulani nikaa nafuatilia namna ambavyo maroho ya mizimu na mashetani yaliyopita kwenye maagano ya familia yanavyoweza kuua vipawa vya watu. Yanamfanya mpaka mtu anabaki kuwa na stress, anakuwa useless. Nikisema anakuwa useless, unanielewa? Anakuwa hana matumizi tena, na saa nyingine hata ajisikii furaha kufanya kile alichokuwa akikifanya. Anafurahi, maana yake kimeuawa. Sasa utukufu wa Mungu unapodhihirika huwa unakuja na nguvu ya ufufuo na uzima. Sasa ile kwamba nguvu ya ufufuo na uzima iko kwenye maisha yako haina maana itasababisha vilivyokufa viwe hai. Kuna aina ya nguvu ya ufufuo na uzima inapooperate kwenye maisha ya mtu, inamsubiria mhusika atamke, asemeshe. Mwingine hajanielewa. Ukisoma kwenye Ezekieli, Mungu alikuwa na uwezo wa kufika kwenye ile mifupa, akafunika, akaiatamia, lakini asipopatikana wa kuisemesha ile mifupa haipokei uzima. Ndio maana Mungu amekupa kinywa. Mwambie jirani yako, ndio maana Mungu amekupa kinywa ya kula mandazi peke yake. Ni kinywa cha kutamka. Mungu anakitumia hicho kinywa. Unapotamka ni yeye anatamka kupitia kinywa chako, ili vilivyokufa viweze kuwa hai. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiposema, haijalishi unayo hiyo nguvu, haviwezi kufufuka. Lazima useme. Kama ni uchumi usemeshe, lakini uwe na uhakika utukufu wa Mungu umefunika maisha yako. Kristo amedhihirika ndani yako. Unapovisemesha, nguvu ya ufufuo inajifunua kwenye yale mazingira. Haleluya. Naelewa, sema amina. Mungu anaweza yote. Sijajua ni wimbo gani huo mtaimba. Mungu anaweza yote. Simama kwa miguu yako. Hakuna neno gumu. Mwalimu, nataka tuombe nini? Nataka uombe. Nimekufundisha masuala ya utukufu, nasikia ndani yangu mzigo. Kuna mtu hapa, kuna hali ataisemesha kwenye maisha yake, na ile hali itakuwa na uwezo wa kusikia anachosema. Mandorobos. Yes.
Anafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Hakuna hali, hakuna changamoto, hakuna vita, hakuna kifungo, hakuna agano, hakuna mateso, hakuna jambo lolote ambalo linaweza kushinda Mungu wetu. Nyanyua mikono yako juu. Anajibu maswali yasiyokuwa na majibu. Unapoenda mbele za Mungu, nenda kwa toba mbele za Mungu. Mwambie Mungu nirehemu sana. Mwambie Mungu nirehemu sana. Mwambie Mungu nirehemu sana. Ninahitaji kuona utukufu wako unadhihirika kwenye maisha yangu, ili maswali yasiyokuwa na majibu yapate kupata majibu. Nenda mbele za Mungu kwa toba kabla hujaanza kusemesha hiyo hali. Mungu, ninaomba toba. Ninaomba toba kwa ajili yetu. Ninaomba toba kwa ajili ya kila mmoja. Ninaomba toba. Tumekuwa na maswali yasiyo na majibu. Kila tunachokifanya tunabahatisha. Lakini jioni ya leo tunajinyenyekeza mbele za uso wako tukiomba toba. Ninaomba toba Bwana kwa ajili ya maneno ya kinywa changu, kwa ajili ya mapendo, kwa ajili ya kila jambo lisilokufurahisha. Ninaomba toba Bwana, unaponirehemu rejesha na utukufu wako, rejesha na utukufu wako kwenye maisha yangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nando sabana makoba limangala basira nikotobosa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba Bwana. Wengine ni watoto wako walikuwa na vipawa vizuri kabisa vilivyokuwa vimepakwa mafuta. Nando sabana makoba basira limangala basaya nikotobosa. Ninaomba toba Bwana. Ninaomba toba ili vipate kurejea, ili utukufu wako upate kuja, ili utukufu wako upate kufunika maisha yao. Hii maswali ambayo yamekosa majibu yapate kupatiwa majibu katika jina la Yesu aliye hai. Kando robosa
kipokea uzima, kipokea uzima. Kuna vitu vinaumbika, kuna vitu vinaumbika, kuna vitu vinasaliwa. Nilianza kueleza utukufu wa Mungu unapodhihirika, mambo yafuatayo kutokea. Jambo la kwanza tunatoka na tunaomba sasa hivi. Nilikueleza kuwa utukufu wa Mungu unafunua nguvu ya ufufuo na uzima kwenye maisha yako. Lakini jambo la pili, haraka unisikilize kwa makini. Jambo la pili linalotokea utukufu wa Mungu unapodhihirika. Na kumbuka ninaposema utukufu wa Mungu nilikupa tafsiri nyingi sana. Nilikwambia tafsiri ya kwanza, utukufu wa Mungu ni udhihirisho wa wazi wa uwepo wa Mungu. Nikasema utukufu wa Mungu ni uhalisia wa uwepo wa Mungu kwenye maisha. Mungu kuwepo kihalisi kwenye maisha yako. Lakini nikazungumza utukufu wa Mungu ni Kristo aliyefunuliwa kwetu. Nikazungumza tafsiri nyingine ya tatu, utukufu wa Mungu ni asili ya Mungu. Tunapozungumza asili ya Mungu, tunazungumza tabia za Mungu zinapofunuliwa na kuwa wazi kwenye maisha yao. Ile tunaita the glory of God, utukufu. Na nikakueleza ni mng'ao wake katika uzuri wa ajabu. Ni mng'ao wake katika uzuri wa ajabu. Pendo lake, rehema zake, furaha, amani, ukuu, uweza na mamlaka yake katika Kristo Yesu. Na nikakwambia sasa, tunapoendelea na mambo haya utaona vitu vingi na utakuwa na shauku ya kuona utukufu wa Mungu unayamiliki maisha. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 6, ninakwenda kukutajia pointi ya tatu, jambo la tatu. Wakorintho wa pili ile sura ya 4 mstari wa 6. Wakorintho wa pili ile sura ya 4 mstari wa 6 anazungumza jambo hapo. Anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Kwa nini nimeanzia hapo? Kwa sababu jana nilikukazia sana kukueleza kwamba Kristo unapookoka, unapompokea ndani yako, Yesu Kristo anapofunuliwa ndani yako, kwa maana ya maisha aliyokuja nayo yanapofunuliwa ndani yako, kile kitendo cha Kristo Yesu kufunuliwa ndani yako, kwa sababu akifunuliwa utamjua. Hutahitaji mtu akwambie unaye Yesu, wewe mwenyewe utajua ninaye Yesu. Kile kitendo cha Yesu Kristo kufunuliwa ndani yako, kile ndicho kinaitwa utukufu wa Mungu. The glory of God inakuwa imefunuliwa ndani yako. Yaani utukufu wa Mungu unakuwa umefunuliwa. Na utukufu wa Mungu unapofunuliwa ndani yako, maana yake tabia za Mungu zinaanza kufunuliwa ndani yako, zinaanza kuwa halisi. Mng'ao wake unaanza kuwa halisi ndani yako. Nuru yake inakumulika huko ndani. Kama lilikuwako giza, giza linakimbia. Ukiona kuna mahali giza linamiliki, ni kwa sababu nuru haijang'aa. Ukiona kuna mahali giza linatawala, ni kwa sababu nuru haijatokeza. Ukiona kwenye mtaa kuna giza linatawala ule mtaa, kwa sababu inawezekana wako wapendwa, wako watoto wa Mungu walioko kwenye ule mtaa, lakini nuru iliyoko kwenye maisha yao haijatokeza.
kwa sababu nuru ikishadhihirika giza linadisapia, giza linatoweka. Nuru ikishaonekana giza linatoweka. Ndio maana utukufu wa Mungu unapodhihirika ndani ya maisha ya mtu, giza lililoletwa na dhambi, lililoletwa na vitu mbalimbali, lililoletwa na mazingira mbalimbali, lile giza linakuwa halina mahali pa kukaa. Ndio maana Yohana alisema, mimi sio yule nuru, mimi sio nuru halisi. Alikuweko nuru halisi akija ulimwenguni, amtiaye kila mmoja wetu nuru. Yeye anaitwa nuru halisi. Yesu Kristo anaitwa nuru halisi. Yesu Kristo anaitwa nuru halisi. Mimi amenitia nuru, mimi ninaitwa nuru, lakini nuru halisi ni Yesu Kristo mwenyewe. Ndio maana yeye ndiye anawatiaga watu wake nuru. Sasa nuru inapodhihirika, ule mng'ao wa Mungu unapodhihirika kwenye maisha yako, ni utukufu wa Mungu umedhihirika. Na nikakwambia jambo la kwanza ni nguvu ya ufufuo na uzima. Maisha yaliyokuwa yameuawa yanarejeshwa. Uzima ambao haukuwa nao unakuwa nao katika roho, kwenye nafsi yako na kwenye mwili wako. Mwili wako unategemea kiwango cha utukufu wa Mungu kilichodhihirika kutoka ndani. Ndio maana kwenye Wakorintho ile wa pili sura ya 3 mstari wa 18 anazungumza kwamba tunabadilishwa kutoka utukufu hata utukufu. Tena anasema kwa mfano huu, nikakwambia tunaposoma ile maandiko unagundua utukufu aliokuwa anazungumza pale ni utukufu wa agano jipya. Maana yake utukufu na viwango, utukufu na ngazi. Unaweza ukawa na Yesu ndani yako, haina maana wewe uko ndani yake. Kwa sababu Yesu anapokuja ndani yako ni kwa njia ya wewe kuokoka. Unapompokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaingia ndani yako, anaingia ndani yako. Sasa Yesu kuwa ndani yako haina maana wewe uko ndani yake. Jesus. Sasa angalia, Yesu anapoingia ndani yako, anapojidhihirisha ndani yako, ule utukufu unapofunuliwa ndani yako, alafu ukawa na uwezo wa kuasiri maisha yako kiasi kwamba ukakusamisha ule utukufu, ukakusamisha ndani yake. My Lord, ndio linatimia lile neno linasema, ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu ndani yake. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Yesu anapong'aa mioyoni mwetu, Mungu anapong'aa mioyoni mwetu kupitia Yesu Kristo, tunasema utukufu wake umedhihirika. Maisha ya huyu mtu hayabaki kuwa yale yale. Ndio maana wengi wanaokoka na kujiunga na vikundi vya watu waliookoka, lakini maisha hayabadiliki. Kwa sababu anayebadilisha maisha sio kundi. Anayebadilisha maisha sio jina la kanisa. Una jina zuri la kanisa na kupapiga jina lako la kanisa ni zuri na unajivunia sana, wala hakuna shida. Sigombani na jina la kanisa lako, ni zuri sana, lakini jina la kanisa halileti nuru. Kinacholeta nuru kwenye maisha ya mtu ni Yesu Kristo. Unanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize, jambo la pili ambalo utukufu wa Mungu ukidhihirika huwa linatokea kwenye maisha ya mtu ambaye utukufu wa Mungu umedhihirika kwake. Jambo la pili, utukufu wa Mungu unapodhihirika unaleta usikivu mkubwa wa sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu inakuwa halisi. Yaani hapo ulipokaa, sauti ya Mungu ipo kabisa, inaongea na wewe. Utukufu wa Mungu unapodhihirika
unakutengenezea wewe kuwa na usikivu mkubwa wa sauti. Usikivu maana yake tunasema uwezo wa kusikia sauti unakuwa mkubwa. Alafu sauti ya Mungu inakuwa halisi. Kwa lugha nyingine, masikio yako ya ndani yanafunguka. Sasa usikilize ninapozungumza. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Fungua Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, na baada ya siku Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokea Musa na Elia wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Elia. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi, wakasema, inukeni wala msiogope. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka uone Yesu amewatoa wanafunzi watatu, ameenda nao mlimani. Alipofika mlimani, Biblia inazungumza, inasema akageuka, akaanza kung'aa na nuru ikatokeza. Alafu akatokea Elia na Musa, wakawa wanaongea naye. Alafu Biblia inasema Petro alipoona, Biblia inasema akamjibu Yesu akasema, Bwana, ukipenda na ukitaka, mahali hapa nitengeneze vibanda vitatu, kimoja cha wako, cha pili cha Elia, kingine cha Musa. Afu wakati anaongea hivyo, maana mahali pale palikuwa ni pazuri kuliko unavyoelezeka. Petro akaona hatuwezi kuondoka, kasahau kabisa kama kuna familia nyingine na wasubiri huko nje. Mahali pa utukufu. Biblia inasema wakati anazungumza hayo, baadaye wingu jeupe, sema wingu jeupe, wingu jeupe, sio jeusi, jeupe, ishara ya utukufu. Wingu jeupe likawajilia, likawekea uvuli, maana yake likawafunika. Alafu ndani ya lile wingu ikasikika sauti ikisema, sikilizeni, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni. Yanasema waliposikia ile sauti wakaanguka kifurifuri, wakaogopa. Wanaanguka kifurifuri, ishara ya kusujudu, utisho wa Mungu. Utukufu wa Mungu unapofunika mahali, moja ya kitu utaona ni utisho wa Mungu aliye hai. Utakuwa na discipline hata kama hujawahi kuwa na discipline. Utajikuta kuna nidhamu. Kilichokufanya uwe na nidhamu sio kwa sababu umeambiwa kama nidhamu, kwa sababu ya utukufu uliofunika. Ukiona mtu anasema nimeokoka, alafu maisha yake hayana nidhamu, bado utukufu huu haujaanza kudhihirika ndani yake kabisa. Kwa sababu utukufu ukianza kudhihirika, cha kwanza unatengeneza nidhamu. Utakuvumilia
vunja, utakuwa na nidhamu. Huwezi kwenda kila mahali, huwezi kuzunguka ovyo. Unajikuta ni mtulivu kwa sababu utukufu wa Mungu umeshaanza kudhihirika ndani yako. Jambo lingine linalotokea ni sauti ya Mungu ilikuwa dhaifu. Wao waliona ile nuru lakini hawakusikia sauti. Waliposikia ile sauti, na sauti inayokuja kwenye utukufu wa Mungu, hautasema sauti ya shetani. Hiyo unaosema sauti ya shetani, sauti ya Mungu ni zile ndoto. Lakini sauti ndani ya utukufu, ndani ya uwepo wa Mungu, kwanza inapokuja, hata kama inaongea kwa upole, nyuma yake ina power, ina nguvu. Ukisikia inakuvunja. Mwalimu nataka kuzungumza nini? Nisikilize. Utukufu wa Mungu unapodhihirika, sauti ya Mungu inakuwa halisi na usikivu wa sauti yake unakuwa halisi. Kwa nini nasisitiza jambo hili? Kwa sababu kuna aina ya baraka, hata kama utatoa sadaka nyingi, hutakaoziona, kwa sababu zimefungwa kwenye package ya sauti ya Mungu. Inanielewa ninachosema? Ukishaanza kuona namna hii, unisikilize. Ukisoma maandiko kuanzia Agano la Kale kwenye Kumbukumbu la Torati 28, Mungu anazungumza kupitia kinywa cha Moses. Musa anawaambia wanaweze, anasema itakuwa, mstari wa kwanza, itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ukatunza kuyafanya maagizo yote ni kuagizayo leo. Anasema ndipo nitakapofanya, nitakutukuza. Rafiki yangu mmoja alinifundisha jambo moja na nikanishika, na baadaye Roho Mtakatifu akanipa ufunuo. Roho Mtakatifu aliniambia, mwanangu, ukinisikia. Yeye alinifundisha hivi, yule mwalimu alisema hivi, na yuko Arusha, akasema ukimsikiliza Mungu, watu watakusikiliza. Sasa aliniambia hivi, akashika, ukimsikiliza Mungu, watu watakusikiliza. Nikatafakari, ina maana hata nikiwa ofisi yangu nikimsikiliza Mungu, watu watanisikiliza hata kama hawataki kunisikiliza. Watanisikiliza sio kwa sababu wanataka, ila kwa sababu mimi nimemsikiliza. Nikasema okay, sawa, imekaa vizuri. Nikaenda nikakaa peke yangu na mimi nikaanza kujifunza. Nilipojifunza, Mungu akaja akaniambia mimi, ukinisikiliza, uumbaji wangu utakusikiliza. Sio tena watu, yani upepo utanisikiliza, nyota zitanisikiliza, viumbe watanisikiliza, mapepo yatanisikia, wachawi watanisikiliza, hata kama wataki watasikia. Unaelewa maana yake? Ukinisikiliza. Sasa ile kunisikiliza, maana yake unapokea baraka ya kumiliki na kutawala. Ardhi itakusikiliza, ukisemesha inasikia. Kwa nini? Kwa sababu wewe umenisikiliza mimi. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Unanielewa ninachokwambia? Jina la Yesu libarikiwe. Ukimsikiliza Mungu, zitakusikiliza. Uumbaji wa Mungu utakusikiliza. Na chochote kilicho hai na kisicho hai kitakusikiliza. Maana yake hadi kitu ulichokalia hakipumui, lakini ninaweza nikakisemesha na kikanisikiliza nikimsikiliza. Wangapi wananielewa ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe.
Sasa unisikilize. Sasa napateje usikivu? Na ukiendelea pale chini kwenye Kumbukumbu la Torati, anasema hivi, kitendo cha wewe kumsikiliza Mungu na kutunza maagano, maana yake ukiwa mtii ya sauti ya Mungu, anasema baraka hizi zitakujilia na kukufuata. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashamba. Ukienda kulima mashamba yatakubali. Ukiwa mjini ukifanya biashara utakubali. Haleluya watu wa Mungu. Na napenda pale kasome vizuri, utaona unabarikiwa kila kitu mpaka uzao wa tumbo lako. Maanake kwenye uzao wa tumbo lako hakutakuwa na laana. Kwenye uzao wa mifugo yako hakutakuwa na laana, kwa sababu baraka ni kinyume cha laana. Alafu anasema kitu kigumu sana, anasema tena nitakufanya kuwa kichwa wala hautakuwa mkia. Alafu anasema wewe utakopesha wala hutakopa, wewe utakopesha. Muulize jirani yako, wewe umekopesha wangapi na haujakopa? Anasemaje? Ametabasamu. Manake madeni yeye hajakopesha mtu, amekopeshwa na wengine ameshindwa hata kulipa, alafu bado analalamika, kwa nini watu hao wanikopesha? Unanielewa? Kuna aina ya madeni sio mpango wa Mungu kabisa, ni laana. Sasa ukiambiwa hivi unaanza kukasirika. Unisikilize. Matokeo ya kutosikiliza sauti ya Mungu uwezi kuwa kichwa. Biblia inalitaka kanisa liwe kichwa. Yaani kama kuna mwanasiasa yuko hapa kwenye semina hii ananisikiliza, maana yake wewe unatakiwa kuwa kichwa. Kama wewe unafanya biashara, kama wewe ni kiongozi, unatakiwa uwe kichwa. Usiwe mkia. Kama ni mwanafunzi uwe kichwa, usiwe mkia. Uwe chini. Sasa madhara yanayotukuta haya, tunaishi kama yatima, kama Mungu wetu amekufa, kwa sababu hatuna mtii wa kusikiliza sauti yake. Na wengine wanatamani wanaisikia, lakini hawajui wanaisikia. Ndio maana nakufundisha, utukufu wa Mungu unapodhihirika, sauti ya Mungu inakuwa dhahiri. Wakina Petro hawakuomba Mungu sema na sisi, hawakuomba maombi, lakini kitendo cha utukufu wa Mungu kuja na sauti ya Mungu ilikuja automatic kwenye maisha yako. Utukufu wa Mungu unapodhihirika, sauti ya Mungu itakuwa halisi, na wewe utakuwa na uwezo wa kuisikia na kuitikia kile ambacho sauti ya Mungu imesema kwenye maisha yako. Kwa hiyo assignment ulio nayo, jifunze namna unavyoweza kumfanya utukufu wa Mungu ukadhihirika kwenye maisha yako. Angalia, ngoja nikupe mfano mwingine. Soma Petro wa pili, utamuona Petro anazungumza. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 17. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 17. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 17. Nazungumza habari za utukufu wa Mungu, na unisikilize vizuri. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba unisikilize. Mstari waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu. Alipata heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu. Nataka usikie, sauti ilitoka wapi? Sauti ilitoka wapi? Katika utukufu mkuu, iliyotoka katika utukufu mkuu. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tulisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Anayeongea ni Petro. Anaongea habari gani? Za
heshima na utukufu. Anayemsema hapa ni Yesu Kristo, kwamba alipata heshima na utukufu. Heshima na utukufu aliyopata ni pale alipoletewa sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu unapoletewa, inayotoka kwenye utukufu mkuu, utukufu wa Mungu ambao umeshirika ndani yako, alafu ikaletwa ile sauti. Unaelewa kinachotafsirika mbinguni? Maana yake umepata heshima na utukufu mbele za Baba, na saa hiyo maisha yako yabaki vile vile. Ndio maana Petro anazungumza hapa na anasema, na ile sauti tuliisikia iliyotoka wapi? Kwenye utukufu mkuu. Na ndio maana ukijifunza utukufu wa Mungu utakapodhihirika kwenye maisha yako, iko sauti ambayo itakupa utambulisho ambao yamkini watu tumekuwa tukikuona, tunakuzoelea na kukuchukulia kuwa wewe ni wa kawaida, na saa nyingine tunakusalau kwa sababu aidha ya kiwango cha elimu, kiwango cha uchumi, aidha vile unavyoonekana kwa jinsi ya nje. Lakini hii sauti itakapokuja inayotoka kwenye utukufu mkuu, kuna kitu inakuja nacho cha kimabadiliko kitakachokufanya tusikuchukulie vile tunavyokuchukulia. Ndio maana utukufu wa Mungu unapodhihirika, una kitu cha kimabadiliko ya kimaisha kimebebwa ndani yake. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini sasa unazungumza mpaka mishipa inakuvimba. Kwani unamaanisha hivi? Ukinifunza hili somo, hautachukulia wokovu ulio nao kwa kawaida, kwa sababu ndani yako utakuwa kunasema, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tapataje? Kwa nini leo unachukulia kawaida? Kwa sababu kuna mambo hujayajua bado. Biblia inasema alipata heshima na utukufu. Alipata heshima. Alipata heshima. Aliheshimiwa na mbingu pale alipoletewa sauti. Biblia inasema alipoletewa sauti. Kuna sauti unatakiwa uletewe kwenye maisha yako. Hivyo vitu unavyoviona ni vigumu, sio vigumu watu wa Mungu. Kuna sauti ambayo unatakiwa uletewe, inayotoka kwenye utukufu mkuu, sio inayotoka kwenye kinywa cha mwalimu, sio inayotoka kwenye kinywa cha mhubiri, inayotoka kwenye utukufu mkuu. Ile sauti ikija, imebeba mabadiliko ya kimaisha. You will never be the same. Huwezi kuwa yule, unakuwa kitu kingine kabisa. Alienda mlimani Yesu, wanafunzi wakimchukulia kawaida, walisema ni kweli tumemwamini, huyu ni kama manabii wengine wanafanya miujiza. Lakini siku ile Petro na Yohana waliposikia ile sauti, walipotoka mlimani, hawakumchukulia kama wengine. Wakajua hiki, huyu Bwana ni Bwana mkubwa. Tangu siku ile Petro, unajua Petro alikuwa na umri mkubwa kuliko Yesu kibinadamu, lakini toka siku ile, pamoja na ndevu zake na heshima yake, akaanza kusema huyu ni Bwana mkubwa. Kwa nini? Alipata heshima. Wengi tunataka heshima zinazotoka kwa watu ni za kitambo tu, ni za muda tu. Yaani heshima inayotoka kwako ukifa na heshima yako imekufa, lakini heshima inayotoka kwa Mungu inadumu milele. Kama sitakuwepo duniani, lakini heshima itabaki, kwamba kuna kiumbe alipata kuishi. Mungu akikuheshimisha, heshima haipotei. Ndio maana leo nasikia watu wakiwa wanatoa mifano. Wengine wanasema walikuwepo wazee wakina Moses, amekufa siku nyingi, lakini heshima yake haijapotea mpaka leo. Kwa nini? Mungu akikupa heshima, hakuna mtu wa kuifuta ile heshima. Lakini ukipata heshima kwa wanadamu, wataifuta kesho. My Lord. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Na kama unataka hiyo heshima, jifunze kuwa na moyo kama wa Daudi, ambaye moyo wake ulimwambia Bwana, mimi nitautafuta uso wako. Yaani moyo ndio uliongea, sio maneno. Moyo ukasema nitautafuta uso wako. Maana Daudi
yalitamani maisha yake yafunikwe na utukufu wa Mungu. Ndio maana ijapokuwa amekufa, mpaka leo tunamwita Yesu mwana wa Daudi. Mpaka leo tunamsoma Daudi aliyependwa sana na Mungu. Mpaka leo ijapokuwa amekufa, mpaka leo historia imeandika. Kizazi kilichopo kitapita, kitakachokuja kitasoma habari za Daudi. Kizazi kilichopita kilisoma kikatoweka, lakini mpaka leo historia imesimama. Kwa nini? Alitembea na Mungu aliye hai. Japokuwa alifanya makosa, lakini moyo wake ulimrejea Mungu aliye hai na akaamua kumtafuta Mungu aliye hai. Acha kuhangaika, mtafute Mungu aliye hai, hata kama ni kwa machozi, hata kama ni kwa gharama yoyote. Mungu atakapokuletea sauti inayotoka kwenye utukufu wake, my friend, you are not the same. You will never be the same. Hautakuwa yule yule, hautakuwa yule yule, hauwezi kuwa yule yule. Heshima yako kwenye ulimwengu wa roho itabadilika. Status yako mbele za Mungu itabadilika. Kila akikutazama hivi anasema, huyu ni mwanangu mpendwa, huyu mama ni mwanangu mpendwa, huyu kijana ni mwanangu mpendwa. Acha kutembea na Mungu kikawaida. Change your mindset. Badilisha mtazamo. Sasa ndio unapokutana na mtu anakuambia, mimi niombe, natamani Mungu aniinue sana, kumbe anachohitaji heshima. Watu waniheshimu. Unawajua watu wewe? Unawajua watu? Watu wanakuheshimu leo, lakini kesho wataruka kukuua. Kama ulize Yesu. Unawajua? Unajua watu? Mungu akikuheshimu, hata kama utapita kwenye mapito mazito, hakuna wa kuondoa heshima yako. Hata kama watu watajaribu kukushusha na kuvuruga kila kitu, hawezi kumvuruga Mungu aliye hai. Maana na huo ndio ujasiri tulionao watoto wa Mungu aliye hai. Jamani, baba yetu anaitwa Mungu. Sisi ndio viumbe pekee ambao hatujazaliwa na mwanadamu, tumezaliwa na Mungu aliye hai. Wengine hawajanielewa. Adamu hakuumbwa na mwanadamu, aliumbwa na Mungu. Yesu mwenyewe kuzaliwa kwake hakukuwa kwa kawaida. Mimba yake ile hakuhusika binadamu, alihusika Mungu peke yake. Na sisi tunaookoka, kuzaliwa kwetu sio kwa kawaida, sio kwa mapenzi ya mtu, sio kwa mapenzi ya binadamu, sio kwa mapenzi ya wazazi, sio kwa mapenzi ya marafiki, ni kwa mapenzi ya Mungu. Ni heshima iliyoache kwa DNA za Mungu ziko ndani yetu. Sisi tumeingiza kwenye genealogy ya Mungu aliye hai. Ni ukoo wa Kristo. Unatembea, mbingu zinatambua kwamba huyu ni dada wa Yesu, huyu ni mdogo wake na Yesu. Sisi kama wananielewa kusema amen. Wewe sio kawaida, sio kawaida. Anasema tulisikia, maana yake kuna sauti na ulengo na utukufu, na ndio maana nakufundisha kwa mzigo katika mwaka wa 2025 kwamba unapotembea mwaka huu, cha kwanza cha kutafuta sio mipango tulionayo, tafuta utukufu wa Mungu. Ukidhihirika kwenye maisha yako, iko sauti itatembea na wewe hata mwaka upindane, lakini mwaka utakuwa wa heshima kwako. Hata mambo yasimame kama milima, hakuna mlima wa kushinda Bwana, kwa sababu Mungu akijidhihirisha, mambo yote yatakuwa shwari. Unaniruhusu nimalizie jambo hili haraka. Unaweza kuangalia Isaya sura ya 6 mstari wa 8, utaona Isaya naye alisikia sauti akiwa kwenye utukufu. Sura ya 6 mstari wa 8. Ukianzia mstari wa kwanza utaona utukufu wa Mungu ulipofunika baada ya mfalme Uzia kufariki. Mfalme Uzia kufa, utukufu wa Mungu ulifunika
ile hekalu. Alafu na Isaya akiwa kwenye ule utukufu anasikia sauti ya Mungu inasema, tumtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwani? Hajawahi kusikia hiyo. Kumbuka alikuwa nabii, lakini hajawahi kusikia. Lakini mara hii alisikia sauti iliyoletwa na utukufu. Unasema ni sauti ya namna gani? Kikao cha mbinguni anasikia kinajadili. Watu wa Mungu, ukifikia level ya kusikia vikao vya mbinguni, wewe sio moto, wewe ni moto. Kiingereza wanasema ni moto. Maana yake wewe sio mwanadamu wa kawaida, wewe ni kiumbe kipya ambacho mbingu zinakitambua kikiwa duniani. Unageuzwa kuwa mtu wa mbinguni anayeishi duniani, unakuwa mtu wa mbinguni anayekaa duniani, kwa sababu una uwezo wa kusikia vikao vya mbinguni, vya mbinguni. Mandorosi. Okay. Jambo la pili, la tatu ambalo namalizia nalo ili nikuacha kuendelea. Kumbuka kujiandaa kesho kwa ajili ya maombi. Jambo la pili, la tatu linalotokea utukufu wa Mungu unapokuwa umekufunika. Utukufu wa Mungu unapokuwa umedhihirika ndani yako. Jambo la tatu, na hili ni la muhimu sana. Utukufu wa Mungu unaleta ufahamu wa kimungu ili uweze kuyaelewa uyaonayo ndani ya utukufu wa Mungu. Ufahamu wa kimungu tunaita divine understanding. Ufahamu wa kimungu. Huu sio ufahamu wa kawaida. Sio ufahamu wa kawaida. Ufahamu wa kimungu, hata mwalimu akisimama hapa mbele akiongea kitu ambacho sio cha Mungu, wala hutaki kumuuliza, unaelewa tu kwamba hiki anachosema sio cha Mungu. Wengine hawajanielewa. Unafikiri kwa nini watumishi wa Mungu tunaomba maombi na sasa tunasema nifunge na kuomba na unaomba watu wa kuombea? Kwa sababu na wewe ni binadamu. Ukisimama mbele ya watu unaweza ukatoa vya Mungu na ukatoa vya kwako usipokuwa makini. Na bahati mbaya ukashindwa kueleza kwamba hivi ni vya kwangu, ila ukawaaminisha watu kwamba vyote ni vya Mungu. Sasa ukikutana na darasa la watu ambao wamevuka levels, ambao wana uwezo, Mungu amewapa ufahamu wa kimungu ndani yao, utashangaa tunawafundisha namna hiyo na kusikia. Wanatulia, afu baadaye wanaondoka. Afu wakiondoka kesho hawaji. Unaweza kujiuliza, hawa watu hawampendi Mungu. Lakini kwa sababu kuna aina ya watu wanafuata aina fulani ya vyakula, maono waliobeba ndani hayanusu kula kila chakula. Ukiona unakula kila chakula, bado unajua ulichobeba. Ndio maana hata kwenye TV unapofungulia kuona, kuna mtu anaweza kafungulia TV akawa anamsikiliza mtumishi, afu baadaye anaswitch off. Usifikiri yeye, wale wa mama wajawazito wanaweza kujielewa zaidi. Huyu mama kabla hajawa mjamzito akakula kila kitu. Kila kitu anakula. Kimletea malaga anakula. Malaga ni ndizi. So, anakula. Ukimletea kitimoto anakula. Ukimletea maharage anachanganya vyote. Unamletea Pepsi anakunywa. Maziwa ya mgando anakunywa. Vyote anakula. Sasa siku akipata mimba mjamzito, unamletea kile alichokuwa anakipenda awali, atakula. Vingine vinagoma kabisa. Tena ukimpata tapika, ataambia siwezi kula. Sasa wakati nimetoka kuoa tu nilikuwa na shangaza. Sasa hivi mbona unapendaga? Unasema niwezi kula. Sijisikii. Haiwezekani. Labda itakuwa ni pepo hii. Asema sikii wakati anakula siku zote. Naona watu wakiwa kusoma pepo. Sasa si unajua ndio mgeni.
Unasema mwalimu nataka kusema ndivyo alivyo mtu ambaye Mungu amemwokoa, alafu ndani yake amenifunua kusudi la maisha. Huyu mtu hali kila kitu, hata akifika mahali unaweza kusema kuna watu nikiwa naongea nao hawapendi kunisikiliza, mimi siwaelewi Bwana, watakuwa wana kiburi. Sio wana kiburi, wana mimba fulani wamezibeba ambazo ukiongea wanajisikia kichefuchefu, wanajisikia kutapika, kwa sababu unachokiongea ile mimba haiwezi kula. Kwa naamua kukaa pembeni, na kama akikaa unaongea na kusikiliza, utaona amejikaza hivi. Unaniuliza unaumwa? Haumwa. Ila amejikaza. Kwa nini? Anajisikia vibaya kweli, kwa sababu chakula unachotoa hakiendani na mimba aliyobeba. Wangapi wananielewa ninachosema? Ndio maana watu wengi maono wana mimba. Maono ni kama mimba mtu amebeba. Hawezi kusikia kila kitu, hawezi kukaa kila mahali. Sasa ukiona wewe ni wa kila mahali, ujue bado kuna kitu kinabeba na haukirudi. Asikia inafaa. Jambo la tatu nimeshalitaja sio? Jina la Yesu libarikiwe. Ufahamu. Na hili ndio usikilizie na malizia hapa. Usikilize kwa makini, kwa sababu tutaomba sana kesho. Unisikilize kwa makini. Nazungumza ufahamu unaoletwa na utukufu wa Mungu, unaitwa divine understanding. Na ndio maana ufahamu wa namna hii unapoongezeka ndani ya mtu, unafuta kitu kingine kinaitwa wisdom, hekima. Unafuta hicho. Sasa ukisoma Biblia vizuri, Isaya 6 mstari wa 1 hadi wa 3, utaona habari za Isaya. Na kuanzia kumbali, alafu nikuunganishe kidogo hapa, alafu tuombe uweze kuweka. Isaya ile sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 3. Isaya sura ya 6 ule mstari wa 1 hadi wa 3. Isaya sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 3. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafu, kila mmoja alikuwa na mbawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake, wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Natakaona hiyo suggestion hapa. Anayetoa hizi habari ni Isaya. Anasema katika mwaka ule aliokufa ufalme Uzia, na alimuona Bwana. Maana ni Isaya ndiye anayezungumza, ndiye anayesema, na hizi habari anazitoa yeye. Na moja ya kitu anaeleza, anasema na alimuona Bwana ameketi kwenye kiti cha enzi. Swali la kwanza la kujua, kama ameketi kwenye kiti cha enzi, Isaya alikuwaje kwamba kile kiti ni kiti cha enzi? Alijuaje? Kwa sababu hakujawahi chorwa mahali popote. Alijuaje? Na swali la pili la kujua, kwa nini asema na niliona pepo? Anasema na niliona Bwana. Alijuaje kama huyu ndiye Bwana? Alafu jambo lingine, anasema juu yake walisimama maserafu. Ametaja kwa jina. Maserafu ni aina ya malaika wasifu. Alijuaje kwamba hawa wanaitwa maserafu? Alijuaje? Ndio swali. Ndani ya utukufu wa Mungu, watu wa Mungu, kuna ufahamu usio wa divine understanding, ambayo utukufu wa Mungu unapodhihirika, Mungu anakupa ndani yako automatic uwe na uwezo wa kuelewa. Tunaposema ufahamu, ni uwezo wa kuelewa au kuyajua hayo mambo unayoyaona na ukayatafsiri sawasawa kwa usahihi wake. Sio tu kuelewa, unaelewa hayo mambo na unayatafsiri sawasawa kwa usahihi wake. Kwa sababu unaweza ukaelewa kidogo, alafu kashinda kuyatafsiri. Tunajuaje kwamba umeelewa?
kwa sababu unayatafsiri katika usahihi wake. Huo ndio ufahamu. Sasa alijuaje? Kwa sababu ya ufahamu wa Mungu aliopewa. Na unisikilize sasa, mwalimu, kwa nini unaongea masuala ya ufahamu? Unisikilize mtu wa Mungu, utukufu wa Mungu usipodhihirika kwenye maisha yako, maana yake ufahamu wa namna hii hauna. Jamani, unisikilize, inawezekana kabisa kukaa na Yesu kwenye roho yako, lakini kwenye fahamu zako akawa hayuko. Mwingine hajanielewa. Warumi 1:28. Warumi 1:28 anasema, kama walivyokataa kukaa na Mungu katika fahamu zao, nami niliwaacha ili wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Walikataa kukaa na Mungu katika fahamu zao. Walikataa kukaa na Mungu katika fahamu zao. Walikataa kukaa na Mungu katika fahamu zao. Maana yake kwenye roho zao wanaenda, lakini kwenye wanaoandikiwa hapa watu wa Mungu sio wapagani, ni kanisa la Mungu lililoko Rumi. Huu ni waraka wa Paulo mtume, anawaambia kama walivyokataa kukaa na Mungu katika fahamu zao, na aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Maana yake yako yawapasayo, lakini wanayafanya yasiyowapasa. Kilichosababisha kwenye fahamu zao hakuna Mungu aliye hai. Kwa unapojifunza swala la ufahamu, maana yake unaweza ukawa na Yesu rohoni, lakini kwenye fahamu zako hayuko. Ukimkataa kwenye fahamu zako, akili yako itakusukuma kufanya yasiyokupasa, na kama utayafanya yasiyokupasa, maana yake utaishi maisha yasiyofaa. Ngoja nikwambie, ngoja nikueleze jambo. Fungua kitabu cha Isaya 7:15 mpaka 16. Fungua la kalaka Isaya 7:15 mpaka 16. Angalia, fungua la kalaka Isaya 7:15 mpaka 16. Nataka uone hapo. Biblia inasema, siagi na asali atakula. Siagi na asali atakula wakati aliwapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Angalia sentensi kwako. Siagi na asali atakula wakati gani? Wakati atakapopokea ufahamu. Maana yake siagi na asali ziko pale, lakini kinachomfanya ale sio kwa sababu ana mdomo wa kula, kwa sababu ana ufahamu. Wakati atakapojua kuyakataa mabaya na kuyachagua mema, kuyakataa mabaya na kuyachagua mema, anasema wakati wa kujua. Nimeokoka mwalimu. Je, umefikia wakati wa kujua? Unaweza kuwa umeokoka una miaka mingi, lakini kuna wakati wa kujua. Wakati wa kujua ni wakati wa kuwa na ufahamu unaokuwezesha ule vya Mungu na usile vya shetani. Ufahamu unaokuwezesha umiliki vya Mungu. Ufahamu unaokuwezesha utawale vya Mungu. Ufahamu unaokuwezesha uishi sawasawa na Mungu alivyokusudia kuishi duniani, ili Mungu apate kutukuzwa kupitia maisha yako. Ndio maana anasema atakula siagi na asali wakati tu atakapojua kuyakataa mabaya na kuchagua mema. Ndio maana wakati wa kujua kama haujafika kwako, utaishi maisha kama mpagani ijapokuwa umeokoka. Wakati wa kutokuwa na ufahamu, utaishi kama mtu mwenye laana ijapokuwa umebarikiwa kwa baraka zote. Jamani, ujinga ni mbaya kuliko pepo. Unanielewa? Pepo ukikemea, toka kwa jina la Yesu, linatoka. Ujinga hautoki kwa kukemea. Toka ujinga. Ni issue. Ujinga unatoka
Kwa kupata elimu, elimu ni nuru, ujinga ni giza. Tafsiri ya ujinga ni giza, tafsiri ya elimu ni nuru. Anasema siai na sana atakula. Kwa nini hajala mpaka sasa? Neno atakula, hasemi anakula. Neno atakula maana yake ni wakati ujao, sio sasa. Sasa hivi yupo lakini hai. Sasa hivi yupo lakini hai. Sasa hivi yupo lakini hai. Yuko kwenye kwaya hai. Yuko kwenye maombi hai. Yuko kanisani hai. Kwa nini hai? Mpaka wakati atakapojua. Fedha zipo, lakini asiweze kukujilia. Jina la Yesu libarikiwe. Kama unanielewa sema amen. Mwalimu, nimesoma maandiko yanasema kwa kupiga kwake nimepona. Kifua kinajaa gesi. Najua kabisa hii roho inaosababisha gesi kujaa kwenye kifua. Ninaombewa haitoki mpaka utakapojua. Mwalimu, mimi na shida sana. Kifua hiki kimenitesa. Na kiniache hakitoki. Sasa najikuta tu nahuzunika, nina huzuni, ninaumia, nina majeraha. Paka utakafanya nini? Paka wakati wa kujua. Utakapojua, Biblia inasema basi akawaambia Wayahudi walioamini, kaeni katika neno langu na mtaifahamu kweli. Na hiyo kweli itafanya nini? Itawapa neno mtaifahamu. Maana yake mtapokea ufahamu. Mtajua. Ngoja nimalizie. Mwalimu, namalizia. Kuna mtu alikuwa ananiambia kuondoka, usiondoke, nimekuona. Namalizia, hata mimi nataka kutoka hapa sasa hivi. Namalizia. Niombe na mimi nitoke hapa. Namalizia. Mungu ana mpango na wewe, nimekuona. Mimi ndani yako mwalimu amekuona. Tena bahati tunakuwa mbele na kuona hata unavyojiandaa. Sasa nasikilize na kumalizia. Mstari unaofuata unasema kwa maana kabla mtoto huyu hajajua kuyakataa mabaya na kuyachagua mema, nchi ile ambayo wewe unawachukia wafalme wake wawili itaachwa ukiwa. Mandoros. Leo tunaomba hapa, tunakemea wachawi, achia uchumi wangu. Wachawi wataachia ule uchumi, lakini ule uchumi utabaki pale, hakuna wa kufanyia kazi, kwa sababu wanaotakiwa kufanyia kazi bado hawajajua. Wakati mtoto hajajua, nchi ile unaowachukia wafalme itaachwa ukiwa. Kwenye maisha kuna maeneo unaweza ukawa ukiwa kwa sababu hujajua. Kuna ukiwa umekaa. Ndio maana nakufundisha utukufu wa Mungu unapokuja kwenye maisha yako, moja ya kitu unaleta ni ufahamu wa Mungu. Kwa nini unahitaji utukufu wa Mungu udhihirike? Ili upate kujua, ili upate ufahamu wa kukuwezesha kujua. Kuna vitu tunavimiliki kwa ufahamu, tunavitawala kwa ufahamu, tunaviongoza kwa ufahamu. Huwezi kutawala kama una ufahamu. Kinachokutofautisha ni ufahamu. Kinachokufanya uwe tofauti ni ufahamu. Understanding, ufahamu ulio nao. Ukikosa ufahamu, umekosa maisha. Sijui kama nasikia nilivyokuwa nasikia wakati nasoma. Nilikuwa naumia. Wengine wanaelewa. Ukisoma kwa Korinto, nafunika noti, usije ukasema mwalimu bado anaendelea.
Ukisoma Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 9 hadi wa 10 na ule wa 12, mambo ambayo haijawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu wala sikio halijawahi kusikia, anasema mambo hayo Mungu amewaandalia wampendao. Mstari wa 10 unasema ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huyajua hata mafungu ya Mungu. Neno ametufunulia maana yake ametupa ufahamu wa kuyajua yaliyofichika. Ndani ya utukufu wa Mungu unapokea ufahamu wa kuyajua yaliyosikilika watu wa Mungu. Una maswali yasiyokuwa na majibu, ni mpaka utakapojua maswali yote ulionayo yatakuwa na majibu. Alafu anasema ule mstari wa 12, hatukupokea roho ya dunia, bali roho wa Mungu, makusudi tujue nini. Angalia neno kusudi la kupokea roho wa Mungu ni ili tujue nini? Yale tuliyokirimiwa, yale tuliyopewa na Mungu. Ndio sababu tumepokea roho wa Mungu, ili tujue. Maana yake ili tupokee ufahamu juu ya mambo ambayo Mungu alikwishakupa tayari. Mungu alishakupa uzima, Mungu alishakupa afya njema, Mungu alishakupa baraka, Mungu alishakupa uchumi, Mungu alishafia pale msalabani kila kitu unachostruggle leo. Lakini unakipateje? Mpaka utakapojua. Ndani ya sura ya 4 namalizia. Nitazame usoni. Nitazame usoni ndio namaliza. Na kwa hiyo wengine naambia nitazame usoni na tofauti mbele. Mwalimu alikwaza mimi ningekuwa nimeshatoka hapa, amenizuia ndio unatoka sasa. Nitazame usoni kila mtu. Bwana asifiwe. Unanisikia watu wanatabasamu, wengine wamekasirika. Usikasirike. Mungu anakusaidia. Alafu na mimi nakuombea huko unapokwenda ni amani tele. Jina la Yesu libarikiwe. Unisikilize sasa. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari ya kule mwisho, kuna walinzi wa mambo ya Mungu walitoa amri. Mfalme mmoja alianza kujitutumua, wakatoa amri kwamba abadilishiwe moyo, apewe moyo wa mnyama, alafu zipite nyakati 7 kwenye maisha yake. Unajua nyakati 7, miaka 7 ipite, aishi maisha yasiyokuwa ya kwake. Alafu ukisoma mstari ya mwisho kuanzia mstari wa 22, 28, anazungumza kitu pale. Anasema hivi, mfalme Nebukadneza, yes, ni yeye. Anasema fahamu zilipo nirudia. Jina la Yesu libarikiwe. Fahamu zilipofanya nini? Nirudia. Fahamu zilipo nirudia. Anasema ndipo na enzi na utukufu na utawala vikanirudia, na wale waliokuwa wameniacha wakaja kunitafuta. Kuna vitu vinaweza vikaa vimeachana na wewe kwa sababu mpaka fahamu zitakapokurudia. Aliishi maisha ya kama mnyama kisa ufahamu. Mungu nataka unisaidie fahamu zako. Fahamu hizi zinaweza tiwa giza. Fahamu zako zinaweza kuharibikiwa. Mtu akiharibu fahamu zako ameharibu maisha yako. Kuna fahamu, kuna vita ya familia inawindaga tu fahamu. Tulikuwa tunamwombea binti mmoja, tena mtoto wa mzee wa kanisa katika kanisa moja ya Ofa. Wakati tunamwombea, yale pamoja anasema kwenye ukoo wetu hayuko mtu mwenye fahamu kama wa huyu. Kwa nini yeye awe na ufahamu? Kwa nini yeye awe na ufahamu? Kwa nini yeye awe na akili ya kukotea vita yake? Na wanamfanya hivyo, wanamwangusha shuleni, wanamfanya hivi na hivi, maroho yanamwandama, yanamsofisha ili ufahamu wake usifanye kazi ipasavyo. Sasa wengine wanapigwa vita na hiyo, lakini wengine wanatiwa giza. Unasema watoto wangu wengine wavuta bangi, ile roho ya kuvuta bangi ni silaha ya adui ya kuja kufunga ufahamu wa kijana asije akawa yeye aishi kitu kingine. Kwa sababu akiwa yeye ufahamu wake ukiwa bora, ya mtu mwingine ndio ufunguo wa familia, ndiye aliyebeba heshima ya familia. Kwa wamemchanganya kama vile alipochanganyikiwa ile ufahamu, mpaka fahamu zilipo
maisha yako yatakuwa mazuri, sio tu duniani na mbingu inawezekana ukaikosa. Kwa sababu ufahamu ukitekwa na Mungu utayafanya mapenzi ya Shetani. Simama kwa miguu yako, ana sadaka yako ndio utakapoondoka naye sadaka. Sasa nikikuongoza ya maombi unakuwa unaondoka, alafu kumbuka kesho kwayo. Walioelewa walipungia mikono na mkani. Haya, nyanyua mikono yako juu, fuata na maombi haya nikuruhusu kuondoka. Nyanyua mikono yako miwili, nyanyua mikono yako miwili mbele za Mungu. Haya, utaomba hata ukiwa njiani. Nyanyua mikono yako miwili mbele za Mungu, nyenyekea mbele za Mungu. Funika macho yako. Kama unaelewa hili nilikuwa nakupa, funika macho yako, nyenyekea mbele za Mungu. Nataka nikuongoze maombi haya. Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Na ujiandae kesho kwa ajili ya maombi. Jiandae kesho kwa ajili ya maombi. Nitakueleza vitu vingi sana kwenye mikono yako. Fuatana na mimi maombi haya. Sema Mungu ria hai. Funika macho yako. Sema Mungu ria hai. Katika jina la Yesu, niko mbele za uso wako jioni ya leo. Nimesikia neno lako, nimesikia neno lako, nimesikia neno lako kwa habari ya utukufu. Mungu uliye hai, nimeinua mikono yangu, ishara ya kusalenda, ishara ya kunyenyekea, ishara ya kusema na kuhitaji wewe. Nahitaji neema yako, nahitaji utukufu wako upate kudhihirika ndani ya maisha yangu, kwenye moyo wangu, kwenye fikra zangu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, niko mbele za uso wako jioni ya leo. Ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya ufahamu wangu, kwa ajili ya ufahamu wangu kwenye eneo lolote ndani ya ufahamu wangu. Kila aina ya uovu, ondoa kila aina ya uovu, ondoa kila aina ya giza kwenye ufahamu, katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu. Maana neno lako linasema, Bwana, mpaka nitakapojua, mpaka wakati wa kujua, ndipo siagi na asali nitaweza kula. Mpaka wakati wa kujua, ndipo nitakuwa na uwezo wa kumiliki yote ulionikusudia jioni ya leo. Yesu, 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 jioni ya leo, fungua ufahamu wangu, fungua ufahamu wangu, uwe ni wakati wa kujua, wa kujua, wa kujua, wa kujua. Ninaomba neema yako ya kuniwezesha kupokea ufahamu wa kiungu, iwe juu yangu, iwe ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funika macho yako, funika macho yako. Fuatana na mimi maombi haya ya mwisho. Nimekwambia kuna roho ya vita. Ndio maana saa nyingine Mungu anapokupa mzigo wa kusoma neno, zile roho zinajua kwamba atapokea ufahamu, zinakufuruka kabisa. Tunaenda